Wasuba wote, mi nataka kusema hivi, nasikia tu watu wanakuja hapa wanatupa propaganda mingi hapa, wanajaribu kujitengelezea jina. Tuongee ukweli. Unaona, William Samoei Ruto pale alikosea na hapa pale ya nani, huyu minister of nini, of defense. Ukweli wa Mungu, tukiangalia kutoka nani achague Duale, tujaisikia Alshababu wakilipua hapa Kenya. Which means Duale alikuwa anafanya kazi yake mzuri. No. Mali kama hapo, angewacha Duale aendelee na hii kazi. Na kama mnafikiria na danganya, wacha tupatie Ruto 1 month kama Alshababu jalipua tena hapa Kenya, mtasikia tena vitu zingine zikifanyika. Sasa mimi nataka niambie, kuna watu wanakuja hapa wakitusi sana Mbadi. Mimi nataka niambie Mbadi, mimi ndio kiboko yao wa jamaa hapa bunge, wenye wanakutusi mtu kama Okanga anakutusi. Mimi ndio kiboko ya Okanga. Mimi nataka niambie nani Joho popote yako. Hakuna yeye anaweza tumia watu hapa pesa watusi Joho, watusi nani Mbadi. Kwa sababu hakuna yeye anaweza tusi kiongozi wetu. Sasa mimi nataka niambie Joho, wachana na kitu ya kutumia watu pesa hapo kutusi msuba wetu. Sasa ukiguza, ukitusi Mbadi, ni kama umetusi wasuba wote. Ni kama umetusi wakina Otieno Kajwang' watu walikufa. Sasa mimi nataka niambie, mwenye anatusi hapa Mbadi, ujue Mbadi amesoma kushinda. Mbadi amesoma hali ya juu. Sasa wachana na Mbadi kabisa. Na nikiongelea hizi wale ODM, mimi nataka niulize, tulikuwa tunaenda maandamano tuende tutafutie watu kazi. Sisi vijana tulikuwa tunaendea maandamano, Raila aenda pange watu wake kazi. Mtu kama Joho. Joho mtu mwoga. Mtu mwenye Raila alikuwa kata alikuwa anaenda maandamano. Anapangwa kwa cabinet ya William Samoei Ruto. Saa hii Joho ameenda, alikuwa anasema hizo salamia na William Samoei Ruto. Joho ndiye alikuwa anatusi William Samoei Ruto. Sasa mimi nashindwa, Joho ndiye amekuwa mstari wa mbele kwenda kupatiwa kazi. Mimi nauliza, hii Kenya sisi tunaenda wapi? Mimi nataka niambia Opia Wandayi. Opia Wandayi, mtu hata barabara yenye inaenda kwake, sasa amepatiwa ministry. Hakuna kitu atafanya. Wanawacha babu watu wamenyorosha mabarabara hapa leo Savana. Wakati mimi maandamano mnataka kutafuta babu Owino. Na wakati mnapatiwa nyama, mnawacha babu anakaa kwa msituni. Mimi nataka niambia Raila Amolo Odinga popote huko. Unaona penye umeenda na William Samoei Ruto? Endanga na yeye, nasikia mnasema 2027. Aenda akiendanga na yeye Ruto wake. Sisi tumechoka kila siku mtu kututumia kama condom. Kila siku kama condom, Raila ametutumia kama condom, kama sisi wa jamii wa Jaluo. Tumeaibika. Alafu mtu anakuja hapa anakuja kutumia Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga aende. Raila amesimama miaka nenda miaka rudi anaanguka. Alafu yeye anaenda kudandia. Raila anafaa tengeneza serikali, anaenda kutandia serikali ya William Samoei Ruto. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, umeaibisha Wajaluo. Na kutoka leo sisi kingpin wetu ni nani? Babu Owino. Kingpin ni nani? Ni Babu Owino. Sisi hatutambui Raila Amolo Odinga, tunatambua Babu Owino. Sisi tumeamua ni Babu Owino. Na kama hivyo, kama unaona umewashwa, uende. Sisi tuwezi kubali mtu kwenda kutengeneza tumbo yake kila siku. Kila siku Raila anaenda kila Raila amesimama mara tano. Mara tano Raila anaanguka, alafu akishaanguka anaenda kutengeneza. Nikuulize swali, wakati Ruto alimuibia, yeye alikuwa pia asiibe? Si aliambiwa tume pesa, alikataa kutuma pesa. Sasa mimi nataka niambie William Samoei Ruto, wewe endanga na Ruto, Raila ukiendanga na yeye. Na Raila atakupigia kura. Kwa sababu sisi tuweze kubali tutumiwe kama condom. Wajaluo wamekufa. Wengine wana kazi kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Alafu yeye anapeleka huko tumbo yake. Hapa bunge la wananchi tumefuatia Raila Amolo Odinga. Na hakuna kitu yenye ametengeneza watu wa bunge la wananchi. Yeye amepeleka tumbo yake huko na watoto wake. Sasa Raila Amolo Odinga 2027. Tusikupata kwa ballot. Hata usimame, tafadhali nitupe kura yangu kwa choo. Iende.